Masomo ya Misa Jumatano Agosti 4, Juma la 18 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 13, aya ya kwanza hadi ya pili na aya 25 hadi ya 14 na ile sura ya kwanza aya 26 hadi 29 na aya 34 hadi ya 35. Bwana alinena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani, niwapae wana wa Israeli. Katika kila kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu awe mkuu kati yao. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi, mwisho wa siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakaletea habari wao na makutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na mijitu, na miji yao ina maboma nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana Anaki huko Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika mlima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana tutaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi tukapanda tukapigana na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ile nchi walioipeleleza wakisema, ile nchi tuliyoipita kati ya ile kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu, wanaokaa na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliona Wanefeli, wana wa Anaki waliotoka kwa hawa Wanefeli. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mpanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je, nichukuane na mkutano muovu huu unung'unikao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli wanaoninung'unikia. Waambie kama nishivyo asema Bwana, hakika yangu kama nyinyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia nyinyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu walipopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionung'unika kwa hesabu ya hizo siku mlizopeleleza ile nchi, yaani siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka, mtachukua maovu yenu, ndivyo miaka 40 nanyi mtajua kufarakana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalolitenda mkutano muovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu mtaangamia katika nyika hii, nako ndiko mtakako kufa.
Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, Mathayo sura 15 aya 21 hadi 28. Yesu aliondoka Genesareti akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Tazama mwanamke mkaninayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema ukitoa chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Akasema, ndivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana.